know, in this world, there is not any parent who can care 100 children with love. But workers of Kanani are able to care more than 100 children with love. Oh, Kanani is the best school forever. Thank you. Sure, Kanani is the best school forever. I believe that this school must appear in the country's map. In studio, I am with my beloved ones from Kanani Primary School. If parents, if you want the best future for your child, here is a school. Nashukuru baba askofu, huyu ni mlezi wangu kwa upande wa kanisa. Niko pale Mlowo kama mzee wa kanisa wa kiume. Lakini pamoja na hayo yote, nawashukuru sana sana. Leo nimejumuika pamoja nanyi kwa ajili ya sherehe ambayo iko mbele yetu kwa ndugu yetu babangu ambaye ni mamangu mzazi aliyebaki kwa sasa. Maana yake mamangu alishatangulia na babangu naye alishatangulia mbele za haki. Lakini nashukuru Mungu atuweka katika mazingira ambayo yako salama. Bwana sisi tupo mpaka leo tunaendelea kumtumikia yeye aliye hai. Asante sana baba askofu. Asante sana. Msajano ni mjomba wake ni mwemisha mama. Baba yake huyu alikuwa katibu wangu wa ushirika nilipokuwa pale Mlowo. Na mama yake alikuwa mzee wa kanisa wa Imani. Walilala. Waliacha watoto watatu. Huyu ni wa mwisho katika familia hii. Wakubwa wameenda na upepo wao. Tuendele kumuombea na kumtia moyo. Kuna jambo lingine ambalo nilikuwa nimekidondosha. Kuanzia Jumapili ijayo tarehe 23, kuna mkutano mkubwa wa wachungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania utafanyika Njombe. Ni mkutano wa wachungaji wanawake. Naomba tuombe. Tarehe 23 maana